Na habari za mchana, mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu katika taarifa ya habari mchana wa leo. Msomaji wako ni mimi Witness Ngalawa, nitakayeangazia habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Karibu, na kwa kuanza naanza na habari za kitaifa. Licha ya halmashauri ya wilaya ya Nyasa kupata hati safi kwa mwaka wa fedha 2024-2025, viongozi wa wilaya hiyo wamesema mafanikio hayo hayatakuwa sababu ya kulegeza usimamizi wa fedha za umma, wakiahidi kufungua hoja zote za ukaguzi ambazo zilibaki na kuzuia kujitokeza kwa hoja mpya. Taarifa zaidi na Yusufu Kayanda. Hatua hiyo imeelezwa katika kikao cha baraza la madiwani la kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2024-2025, ambapo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa Khalid Khalifu amesema licha ya halmashauri hiyo kupata hati safi, bado hoja za ukaguzi zilizobaki zinaendelea kufanywa kazi ili kuimarisha uwajibikaji. Tunaahidi kuendelea kufuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali katika uendeshaji wa shughuli za halmashauri. Kusudio hili linaendana na dhamira yako ya dhati ulionayo kuiona halmashauri yako ikiendelea kupata hati safi za ukaguzi mwaka hadi mwaka. Na kwa hiyo itusaidie. Imesemwa hapa kwamba haina maana kwamba hakuna mapungufu, kwa hakuna shida, zipo. Lakini hiyo sasa inatutia moyo kwamba tuendelee kufanya vizuri zaidi. Awali akiwasilisha taarifa yake, mkaguzi wa nje mkoa wa Ruvuma Nicholas Kilinga amesema hati safi iliyotolewa kwa halmashauri ya wilaya ya Nyasa ni matokeo ya taarifa za fedha zilizokidhi vigezo vya ukaguzi, huku akisisitiza kuwa bado mifumo ya udhibiti wa ndani inapaswa kuendelea kuimarishwa. Hati safi hutolewa pale mkaguzi anapojiridhisha kuwa taarifa za fedha zimeandaliwa kwa usahihi na kuzingatia viwango husika vya uhasibu. Hata hivyo, kutolewa kwa hati hiyo hakumaanishi kuwa mifumo yote ya udhibiti wa ndani haina mapungufu, bali inaonyesha kuwa hakukuwa na dosari kubwa za taarifa za fedha ambazo zingemzuia mkaguzi kutoa maoni yasiyo na mashaka. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Ahmed Abasi ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa kupata hati safi, akisisitiza kuwa mafanikio hayo yawe chachu ya kuimarisha uwajibikaji, usimamizi wa fedha za umma na utekelezaji wenye tija wa miradi ya maendeleo. Na haswa kwenye kupata hati safi, hili ninawapongeza sana. Haya yote yaliyozungumzwa na walionitangulia mwachukue kama maagizo ya mkuu wa mkoa. Kutoka mkoani Ruvuma, Yusuf Kayanda, Channel 10. Nikielekea Arusha, wakazi wa kata ya Sale wilaya ya Ngorongoro sasa wamepata matumaini mapya ya usalama baada ya kushirikiana na serikali kujenga kituo cha polisi kitakachokuwa nguzo ya ulinzi na utulivu katika jamii hiyo, maamuzi ambayo yaliofikiwa baada ya kukabiliwa na changamoto kwa muda mrefu. Jamila Omar anatupasha zaidi. Wananchi wa kata ya Sale wilayani Ngorongoro wameonyesha nguvu ya ushirikiano wa jamii baada ya kushiriki katika ujenzi wa kituo cha polisi, hatua inayolenga kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya uhalifu na kuimarisha usalama wa wananchi. Kituo hicho kimejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 94, ambapo halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ilitoa shilingi milioni 86.9, huku wananchi wakichangia nguvu kazi yenye thamani ya shilingi milioni 7. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Wazo Mwang'onda amepongeza jitihada hizo, huku akilitaka jeshi la polisi kuendelea kuwa karibu na wananchi ili kupata taarifa za kiintelijensia zitakazosaidia kudhibiti uhalifu. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuliweka jeshi la polisi kuwa la kisasa, liwe linashirikiana na wananchi. Kama tulivyoona hapa, wananchi ndio walianza kujenga kituo cha polisi. Tunaomba sana wananchi kuendelea kulinda amani na utulivu, kwa sababu askari wa kwanza ni mwananchi mwenyewe. Linda sana amani na utulivu katika nchi yetu, lakini tukiendelea kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha amani na utulivu inatamaraki na mji wetu unabakia salama. Wananchi nao wamesema uwepo wa kituo hicho hautasaidia tu kupambana na uhalifu, bali pia kutoa elimu kuhusu masuala ya kijamii ikiwemo migogoro ya ardhi, ndoa na ukatili wa kijinsia. Awali tulikuwa na matukio mengi ya kuhalifu
lakini baada ya kuwa na mchakato mrefu kwa wananchi na kujaribu kufikiria namna ya tutakavyojinusuru katika haya matukio, tukawa na wazo la kujenga kituo cha polisi kwa ajili ya kuleta huduma hiyo karibu kwa wananchi. Kituo hiki kimekuja kwa niaba nzuri, kwa niaba ya kusaidia wananchi wa kijiji cha Sale. Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro, Arusha. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Lucy Kabiemera, amesema wizara itaendelea kutoa elimu ya ardhi kupitia nyanja mbalimbali ili kuwawezesha wananchi kutambua thamani ya ardhi na hivyo kupunguza migogoro ya ardhi katika jamii. Akizungumza wakati wa maonyesho ya 50 ya kimataifa ya biashara Sabasaba, amesema wizara imejipanga kuhakikisha elimu hiyo inawafikia wananchi kwa makundi yote. Elimu inahusiana na masuala ya ardhi, na kama tunavyotambua ardhi ni rasilimali ya muhimu kwa ukuaji wa uchumi, lakini pia kwa maendeleo ya jamii ya kila mwananchi mmoja mmoja. Mwenyekiti wa shirikisho la watu wenye ulemavu wilaya ya Ubungo, Musa Anthony, amesema wamefurahishwa na uwepo wa dawati maalum linalohudumia watu wenye ulemavu, huku wananchi wengine wakipongeza huduma na elimu wanayoipata katika banda la wizara ya ardhi. Kutoa fursa ya wizara yake kuweka benchi la watu wenye ulemavu, kupata huduma maalum watu wenye ulemavu, kupata elimu maalum watu wenye ulemavu, tofauti na wizara nyingine au na maofisi mengine. Mimi nimeweza kuhamasisha wenzangu 70. Kati ya hao 70, watu 69 wote tunapata hati leo. Aidha, katika maonyesho hayo ya Sabasaba, mkurugenzi wa mamlaka ya afya na mimea na viuatilifu Tanzania, Joseph Ndunguru, amesema wataendelea kuwawezesha wakulima na wafanyabiashara kufikia fursa za masoko ya kimataifa katika kuhakikisha mazao ya Tanzania yanakidhi viwango na ubora na usalama unaohitajika katika nchi mbalimbali. Sisi ndio tunaowezesha masoko, na sio tu kuwezesha, tunataka kuhakikisha kwamba mazao hayo yanakuwa na ubora kwa ajili ya kukidhi viwango vya matakwa ya masoko ya nchi husika. Wakati wa ufunguzi wa masoko, moja ya mikataba na masharti ambayo tunapewa ni kuonyesha ya kwamba mazao kutoka Tanzania, mazao kutoka kwenu yasiwe na vimelea fulani au yasiwe na asili ya wadudu fulani, lakini kwa kutumia teknolojia ya kuchakata vinasaba kwa maana ya DNA inaonyesha asili ya kimelea kilichopo. Nikiripoti kutoka katika maonyesho ya Sabasaba, ni Jimmy Mengele wa Channel 10. Asante. Nikielekea Njombe, wananchi wa kijiji cha Magoe, kata ya Itundu, wilaya ya Makete, wameishukuru serikali kwa kuwapatia zahanati mpya iliyowapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya baada ya waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Daktari Dorothy Gwajima kuzindua rasmi zahanati hiyo iliyojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 139. Mradi wa ujenzi wa zahanati hiyo umefadhiliwa kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAFU, huku wananchi wakichangia 10% ya gharama za ujenzi, ambapo wananchi wa eneo hilo wamesema ujio wa zahanati hiyo utaondoa changamoto ya kusafiri umbali mrefu. Yaani kwa sisi hapa kidogo zahanati iko jirani kwetu, kwa hiyo tunatusaidia sana, kwa hiyo kidogo hapa yaani huduma tunapata kwa wakati. Chumba cha mochari kilikuwa muhimu sana kwa sababu kwetu hapa sasa kuhifadhi ndugu zetu tunapokuwa tumefariki tunatumia nguvu kubwa sana mpaka tuweze kituo cha Matanga. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo mbele ya Waziri Dr. Dorothy Gwajima, mganga mfawidhi wa zahanati ya Magoe Conrad Mtiganda amesema, Mheshimiwa Waziri, kukamilika kwa ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Magoe kunasaidia wananchi wa kijiji cha Magoe na maeneo jirani kupata huduma za afya karibu, hivyo kupunguza gharama za kufuata matibabu sehemu nyingine. Tulikuwa tunaomba sasa, kuna kila sababu ya kutuongezea kituo cha afya kwenye kata yetu. Baada ya kuzindua zahanati hiyo, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuwekeza katika sekta ya afya ili kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora karibu na makazi yake. Hili yanatekeleza, nimeona mambo mazuri, dawa zipo, sio dawa mchezo, ningeweza kutajia majina hapa itoshe sema broad spectrum antibiotics. Lakini wamesema maendeleo wao ndio wajenga yao. Wanakushukuru kwa zahanati hii,
lakini wanaomba uangalizi wa habari ya kituo cha afya. Toka wilayani Makete mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10. Naam, huko Simiyu, halmashauri ya mji wa Bariadi imepongezwa kwa kuvuka lengo la makusanyo ya mapato ya ndani baada ya kukusanya shilingi zaidi ya bilioni 3 na milioni 700 sawa na 100.15% ya lengo ambalo lilijipangia kwa mwaka wa fedha 2025-2026, huku mafanikio hayo yakitokana na maelekezo ya serikali ya mkoa wa Simiyu kuhimiza ongezeko la kasi ya ukuaji wa mapato pamoja na usimamizi madhubuti wa mifumo. Pongezi hizo zimetolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anna Mringi Macha wakati wa kikao maalum cha baraza la madiwani kilichoketi kusikiliza na kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2026. Nawapongezeni sana kwa ufanisi huo tuliopata. Hichi ni kielelezo kinachothibitisha kwamba serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan inataka kurejesha zile heshima. Imekusanya kwa 100.15%. Na kwa historia ya halmashauri nadhani hizi zilikuwa ni ndoto, lakini sasa yametimia. Ili kuendelea kukusanya zaidi mapato ya ndani, halmashauri hiyo imeshauriwa kubuni vyanzo vipya ili kuchochea ukusanyaji wa mapato kwa kuwa bado kuna fursa nyingi kwenye wilaya hiyo. Kwa hiyo tupambane ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma zinazotakiwa. Katika hatua nyingine, halmashauri ya mji wa Bariadi imeendelea kupata hati safi katika ukaguzi wa CAG. Kulikuwa na hoja 43 ambazo zilikuwa ni pamoja na zile za nyuma. Hoja ambazo hazijatekelezwa ni hoja 4. Waheshimiwa madiwani, naombeni kwa nafasi zenu mjitahidi kabisa kusimamia tunaohakikisha kwamba kipindi kijacho hoja hizi ziwe zimefanya nini? Hoja hizi ziwe zimeisha. Kwa hiyo tuende tukakae pamoja, tuendelee kujibu hoja na kuzifunga zile ambazo ni za muda mfupi. Joseph Ndau, Channel 10. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limesema huduma ya internet yenye kasi ya juu imeendelea kuchochea ukuaji wa uchumi wa kidijitali kwa kuwawezesha wafanyabiashara wa mtandaoni, watengenezaji wa maudhui na wachezaji wa michezo ya mtandaoni kupata huduma yenye ubora. Akizungumza katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba, meneja uhusiano shirika hilo Esther Mbanguka amesema shirika hilo litaendelea kupanua miundombinu ya mkongo wa taifa katika maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanapata huduma za intaneti ya kasi ikiwemo fiber mlangoni kwako. Mahitaji yao makubwa haswa ni internet. Watu wengi sana wanafurahia internet yetu ya fiber mlangoni kwako ambayo tunaitoa kwenye makazi ya watu na maofisi, lakini pia speed ambayo tunaitoa ni speed ya hali ya juu. Tuna speed ya chini kabisa ni speed ya 60 Mbps ambayo ni speed ambayo haijawahi kutokea katika watu wote, watu wa huduma wote wanaotoa. Kwa hiyo wakija bandani kwetu tunaweza kuwasaidia namna gani ya kuomba huduma hiyo wote wanapoenda. Mbali na Sabasaba tuna online application, mteja ana apply na anapata hiyo huduma ambayo ni bei ni kwa tunafunga bure kabisa, lakini vifurushi vyake ni vinaanzia 55 ambayo ni bei nafuu zaidi kulinganisha na speed tunayoitoa. Naam, taarifa hiyo kuhusiana na TTCL kwa kasi zaidi fiber mlangoni kwako ndio inanipeleka kuangaza habari za mataifa mbalimbali duniani. Polisi nchini Afrika Kusini wamesema maafisa wa vikosi vya usalama wamewakamata zaidi ya raia 200 wa kigeni ambao wengi wao hawakuwa na vibali vinavyotambulika na wanaodaiwa kuhusika katika uchimbaji madini haramu nchini humo. Msako huo katika mgodi wa dhahabu magharibi mwa Johannesburg ni sehemu ya operesheni iliyotangazwa na Rais Cyril Ramaphosa mnamo Februari mwaka huu, ambapo imejumuisha jeshi kusaidia polisi kupambana na uchimbaji madini haramu na vurugu za magenge katika maeneo yenye utulivu. Hata hivyo, polisi wanasema operesheni hiyo imehusisha polisi, wanajeshi na usalama wa kibinafsi
na kusababisha kukamatwa kwa watu 217, zaidi ya 100 kati yao wakiwa wahamiaji wasio na vibali kutoka Lesotho. Taarifa hiyo inanipeleka kumulika yale ambayo yamejili katika anga la michezo, na moja kwa moja tuungane na msimulizi wetu. Mashindano ya kombe la dunia yameendelea kwa michezo miwili ya mwisho ya hatua ya 16 bora iliyochezwa usiku wa jana. Katika mchezo uliochezwa jijini Atlanta, timu ya taifa ya Argentina ilifanya comeback ya kuvutia na kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya timu ya taifa ya Misri. Mafarao wa Misri walitangulia kupata mabao kupitia kwa Yasser Ibrahim na Mustafa Ziko kabla ya Abi Celeste kujibu mapigo kupitia kwa Cristiano Romero na Lionel Messi na Enzo Fernandez kufunga bao la ushindi katika dakika za nyongeza na kuipeleka timu yake robo finali. Katika mchezo mwingine, timu ya taifa ya Uswizi ilifuzu kwa ushindi wa penati 4-3 dhidi ya Colombia baada ya timu hizo kutoka suluhu ya bila kufungana ndani ya dakika 120. Mkwaju wa mwisho wa penati uliofungwa na Ruben Vargas, huku kipa Gregor Kobel akiokoa penati muhimu iliyohakikisha Uswizi tiketi ya kwenda hatua ya 8 bora. Hatua ya robo finali ya mashindano hayo makubwa zaidi duniani itaanza rasmi siku ya kesho kwa mchezo wa kwanza kati ya wawakilishi pekee wa bara la Afrika, Morocco, Simba wa milima ya Atlas, dhidi ya mabingwa mara 2 wa dunia, timu ya taifa ya Ufaransa, Le Bleu. Kenny Malila, Channel 10 Michezo. Asante msimulizi wetu Kenny Malila kutufahamisha matokeo na ratiba kunako kombe la dunia mwaka huu 2026. Mtazamaji, mpaka kufika hapo nimefika tamati ya taarifa ya habari mchana wa leo. Mimi ni Witness Ngalawa. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata kutoka hapa Channel 10.